Ni sangapi ni chini? Nimekitetea kama lawyer na iko hivyo sikutaki na sikutaki. Sasa kama niko kama uko na harufu. Yeah? Una shida nimekufuatafuta ni kama uko. Nilikukataa suachane na mimi. Sasa vile kuna news ndio unanikataa Victor. Hata nimekunusa aje spool kuna news spool ulikuwa unasikia uzuri. Sikusikia utamu yote. Kisha kwanza kau the reason why nakukataa kitu ya kwanza wewe hauna nini uko na pesa. Basi si ni Mungu anapeana. Sasa mimi na wewe tukiongea kwa nyumba ni wakena hata utakuwa na tifrangia taje mwanamke nani na mwanaume ni nani. Sasa wewe kwani unafikiria hivi vitu peti pia? Kitu ya pili mimi sitaki watoto wangu wakue wakilala njaa. Nafanya mimi na kuona hivi watoto wangu watakuwa wakikula nini? Watoto wangu ni hati vitu watakuwa wakinyonya ama ni nini? Sikifo kikuu ni Mungu anapeana anga vitu nini? Watoto wangu watoto wangu amlia venye wanapenda kukula kwa akilala nje kitu kuna nan tutakuwa tunawabia nan tuna mix kitu kingine side mirror una hata mimi niko na hipo sikukushinda sasa baby sio vitu za kushinda umeweka kwa akili shwali sasa hizo vitu zote namboro kuzionanga ukinikatia baby usiniache na sasa mimi nakuacha sasa kwa nini uniache baby namboro umekuja umevaa hivi. Angalia hata you are not giving back to the society. Umepewa tu ya kusupport mkongo peke yake. Nimekuta nime five kwa sababu mimi kama poacher lazima nikitetee kama lawyer na mimi sikutaki na iko hivyo. Sasa bisa hizo ni vitu za kushinda umefikiria. Mimi si after when you use after when you nitumia dima hizo dawa zote za nini sipate mimba. Kumbe naona ulikuwa unakataa nipate mimba. Sikuwa na mimi tukiingia kwa relationship nilikuwa nakwambia mimi niko na pipi. Ah hizo sababu mimi lazima uniache vipi. Sasa so nimekuvuta kutoka tawa ndio kuisinya lazima unioe Victor lazima unioe. Sasa nilikuwa na mimi niko na pipi hata nikuwekwa nimewekwa. Nataka unioe. Mimi nimewekwa. Uniache lazima unioe. Lazima unioe Victor. Tunaenda na wewe hadi leo kwako. Utakuwa unaenda kulala kwako hiyo. Okay. Tumetoka huko kwote nimekuleta huko you are in see. You are still insisting. Wewe ndio unafanya nikufuate kama msia kwa na muruke. Kau. Ufuate hivyo. Mimi sitaki hizo stories zako. Okay, kau please tafadhali sikiza hivi. Sikiza hivi basi. Sikiza hivi. Si hata ni mimbu uko naye. Kwa nini una insist ni kwa sababu wewe ni mzuri wewe unajua kunitreat wewe unajua unyemekuwa ukinitreat wewe unajua unyemekuwa ukinilisha na si chakula ya kimwili unajua tunda mimi nakupeanga tunda live nakupeanga lazima unioe hapa sikiza tafadhali. The reason why hata nimekuja to solve hapa isinya eh? Tunakuja ku solve case isinya. The reason why nimekuja hapa kau nimekuja tuachanie hapa isinya on one condition kutoka Isinya mpaka hapa ni distance kapi? 2 kilometers. 2 kilometers kutoka Isinya sipiti ndio? Yeah. Kutoka Namanga highway ni 1 kilometer. 1 kilometer ndio. Kwa zote. Mahali ambapo tuko mimi nimekucha kwa maisha yangu. Whatever we have been enjoying iishe na iishi hapa. Sitaki utdestroy marriage yangu sawa? Sitaki kukuona kula tunda. Na sitaki matunda yako ni mengi lakini na mimi nataka uchukue hii shamba. Nimekununulia kutoka kwa Comfort Homes. Hii plot ni 50 by 100. Ni yangu. Hebu niona umeandika Nyaboke. Nataka nikupee hii plot ni 50 by 100 kutoka Comfort Homes. Price yake ni 700,000 peke yake. Kama unataka kulipa na deposit lakini nishakulipia yote. Deposit ni 10% of 700,000 which is 70,000 peke yake. So umeona mashule siko, osho liko hapa si ndio? Hospitali siko, machi iko, security iko. Nataka nikupee hii plot kutoka Comfort Homes. Na wewe uachane na mimi kwa maisha yangu. Sawa sawa? 50 by 100. Place fairly secure eh. Hata kama basi tuongelee basi asante kwa shamba si katai juu na 50 by 100. Basi tuzae watoto tujenge. Juu naona ni size kubwa manzie 550 by 100 na nako ko develop. Kwenda kuwa na kaa hivyo na niwe nimekuambia nikuchukulia hii plot ndio uachane na mimi kwa maisha yangu. Sasa hii umenibaya na kunaitwa Jo Comfort Homes. Tafadhali basi usiniache. Basi ama tuende huko kwa Comfort Homes uambie basi wakubali pia kama wewe basi ukuje kwa maisha yangu. Unipatie plot na unipatie wewe bado. Sitaki kukuacha Viki. Sitaki. Chakua plot. Chakua plot ama relationship yenu. Mimi ni wa Nyaboke. Utani miss. Yeah? Uta miss tunda. Nyaboke venye amenona. Uta miss tunda. Wachana Nyaboke. Usiwai ongelea my real wife. Sina nakuitanga gaiti. Sasa. Kwani hauchapenda hii plot? Nimependa hii plot lakini umebaya ngapi? Umebaya yeah. Ngapi? Sina jua umebaya nyingi, hebu nibaye zingine pia mimi. Nyaboke nilimpa yanga plot mbili ni it's my first girlfriend. Nataka saa hii. Hauchapenda huku? Mimi nimependa lakini bado nataka zingine mbili. Suma hata zingine mbili. Nataka zingine mbili. Suma ni 700,000. Suna za afford.
Sasa 700,000. 1,400,000. Unataka zingine, twende ukanipa hizo zingine. Kama utaki wachana nayo. Nataka, nataka. Sema kufanya hata angalia imeandikwa kwa china yako, sawa sawa? Nataka. Eh? Nataka. Umeficha wapi? Kutunda. Si nimekitetea venye naweza, si ndio? Sinakupea title. Sikatai. Sawa sawa. So utachana mimi kabisa. Plot nimekupaia, si ndio? 700,000. Kama ni minimum deposit ni 70,000. Comfort homes. 1 kilometer kutoka hapi na Manga Highway. 2 kilometers kutoka Isinya. Wachana mimi, maisha yangu it's a wrap with you. Vikishuani. Kama utasawa watoto na mwanaume mwingine, kaa nao. Lakini mimi, me and you, imeisha. Nasi ungeongoja hata nimaliza kufanya nini, Victor? Kufanya nini? Ile maneno yangu. Maneno kani? Auta miss Apple. It's over between us. Tumeachana hivyo. Sasa natoa vipi mlio mwingine? Natoa mlio mwingine ataniseduce wapi? Tafuta ongea na Chepukati atakupea waluya ni wengi. Akina anajaribu kupiga hiyo hesabu. Akina wetangu na watafute mimi tume rap na wewe. Si wende basi ongea na Cherera jamii. Yaani ongea na Cherera. Achana mimi. Manze ni 0.01 manze. Mimi naenda kesi kotini, naenda kesi Supreme Court, naenda kesi, achana mimi. Tumemalizana na wewe. Viki uwezi ni yaje. Ah, imeisha hivyo.